were discharged from various hospitals where they were receiving care. This brings the total number of recoveries to 17,368. Mwanasiasa Duncan Mungatana na mshukiwa mwingine wameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu. Mungatana alitiwa mbaroni wiki jana kwa madai ya ulaghai na akaachiliwa kwa dhamana ya polisi. Aidha, mwanasiasa huyo hakukubali wala kukana mashtaka hayo na atahitajika mahakamani kesho kwa mwelekeo zaidi. Franklin Wala anaarifu. Mwanasiasa Danson Buya Mungatana alifika mahakamani baada ya kukamatwa wiki iliyopita kwa madai ya kuendeleza ulaghai akitumia jina la jeshi la Kenya. Ilidaiwa kuwa alikuwa kapanga kumlaghai mama mmoja shilingi milioni moja. Mungatana alikuwa kadai kuwa angemsaidia mama huyo kupata zabuni katika idara ya jeshi. Ili kufanikisha zabuni hiyo, Mungatana alitajika kulipwa kiasi fulani cha pesa. Ni katika harakati za kulipwa pesa hizo ndipo Mungatana alitua mbaroni akiwa katika hoteli moja hapa Nairobi. Ikikisiwa ni hapo walipokuwa katika harakati za mwisho za kufanikisha zabuni hiyo inayodhaniwa kuwa gushi. Having looked at the charges, baada ya tukio hilo Mungatana aliwachiliwa kwa dhamana ya polisi na hii leo alifika mahakamani ambapo aliwachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslim, huku akihitajika kurejea mahakamani kesho kupinga au kukubali mashtaka hayo. So tomorrow, once you have paid the cash bail.